Kami bar ko kamu. Kami bar kutoka nipige nduru ilikuwa washachomeka, kuna chochote chenye tumeokoa, vitu zimechomeka zote, tumebaki tu hivi. Hata mama yangu ndio huyo amejifunika tu na leso, hatuna palipopote pa kuenda, tumebaki tu hivi. So tulikuwa tunaomba kama mtu yeyote anaweza kuwa na kitu kutusaidia, tumebaki tu hivi, hatuna chochote. Vitu zetu zimechomeka zote mpaka documents. Mimi ilifaa niingie shule mwezi wa 9. Nimebaki tu hivi. Sijui nitaanzia wapi. Chenye nimepata ati imefanyika hapa ni kwamba huyu mama mwenye amechomwa kwa nyumba alikuwa rafiki ya huyu mwenye amemchoma. Walikuwa wameishi kwa muda kidogo, lakini kwa hii muda hii juzi walikuwa wamerudiana na bwana yake. So ni kama huyu jamaa alikuwa analipa kisasi, lakini wamekuwa na wakivurutana kila mara hadi saa zingine nasikia wako na kesi zingine pia pale kotini. So huyu jamaa alikuja kulipa kisasi hapa juu aliachwa. I volunteered and I found a mom lying one way and there was a young boy on the other side, but apparently we had a very smaller younger boy who was clamped on the other younger girl, the old demised. And when we took them to the mortuary, they were in a very bad condition and they were burnt beyond, and the brains were exploded, I guess because of the heat. And I was meant to understand there was a confrontation and apparently it was known. So tulikuwa tumesikia kelele around saa 8 saa 9 hivi kuwa kuna nyumba ingine ilikuwa inachomeka hii side. Hatukujua ni nyumba ya nani, but tulikuwa tunaona tu moshi ikitoka juu. So kufikia saizi asubuhi juu hatungeweza cross barabara kuja kuangalia kitu yenye inafanyika, tunasikia kuna mama na watoto wake watatu wenye walichomwa kwa nyumba. Na pia rumors inasema ati wenye waliwachoma kwa nyumba ni kijana mwingine alikuwa anaendesha tuktuk mwenye walikuwa nayo wanafanya nayo kitendo cha mapenzi for a very short time. And sasa venye huu mama alirudiana na bwanake real, sasa ndiye alikuja kulipiza kisasi akafanya hiyo kitendo yenye ilifanyika.